schools you guys went? I never went to a big school. Yeah? My parents couldn't afford taking me to a good school. We went to schools in Sandos, just like me. Yeah. We went to high schools, some other schools in Ghana. Come on, even. This school is always very good. But today we are here. So, nyinyi pia mkifanya bidii, mtakuwa nyinyi ndio mtakuja kuwa ma PS kesho na ma CS kesho. Munaweza kutumia maji yenu. Sawa. Sawa. Mtumie kwa njia nzuri na mulinde mali. Hii mali ni mali muhimu. Hapa tumemtumia pesa nyingi kusuleta hii mali. Na nyinyi pia mulinde hii mali. Usikubali mtu avunje. Sawa sawa. Mtu wote ambaye anavunja hii mali msimkubalie. So naona tumeweka paka fence. Ndio. Ili tumike miaka 20 inayokuja. Sawa sawa. Asante. Thank you.